kushinda uchawi katika nyumba zetu. Ujumbe wangu unasema hivyo. Nguvu za kushinda uchawi katika nyumba zetu. Nguvu za kushinda uchawi katika nyumba zetu. Ndoto zozote ambazo wewe unaziota ambazo hazikupi amani, hazikupi furaha, hazikupi kupumzika ndani yako, unahangaika. Ndoto hizo zinaashiria nyumba yako inamilikiwa na wachawi. Inamilikiwa na walozi. Inamilikiwa na wanga wanaokuangia. Ndoto ya kuota unafanya mapenzi mara kwa mara. Ndoto ya kuota umepata ajali umekufa, wanakuaga. Ndoto ya kuota unashika fedha alafu zinapotea, au unahesabu fedha ukiamka asubuhi ni maskini wa kutupwa. Hizi ni ndoto za kichawi kabisa, zinakuacha ukiwa maskini. Ndoto za kuota umeshika mimba unajifungua, alafu ukiamka asubuhi hauna mtoto, una na miaka inakatika hauna mtoto. Ni ndoto za wachawi. Maana yake wanakuletea ujauzito katika ndoto, unazaa watoto wa kichawi, majini ambao sio wa kwako. Wanawamiliki wao kwa matumizi yao. Kwa hiyo wanatumia viungo vyako vya uzazi. Kama ni mbegu za mumeo, mayai ya mkeo, mayai ya kwako, mbegu za kwako, wanatumia kuzalisha majini na wanakwenda kufanikiwa kwa nyota ya kwako na mke wako. Kwa nyota ya kwako na mme wako. Wanaenda wao kufanikiwa katika njia zao. Sikiliza, kila mmoja mahala hapa ana nyota yake ya ajabu ambayo Mungu amemuumbia kwayo. Una nyota ya kufanikiwa. Una nyota ya kuwa tajiri. Una nyota ya kuwa kiongozi. Na wachawi wanapoiona ile nyota yako, wana tabia ya kuifuatilia. Wakikushinda wewe, wanakuja kwa wanao au kwa mwanao. Kivipi kwa mwanao? Sio uliowazaa, wale ambao bado wapo katika viuno vyako, katika tumbo lako. Wanasema tukifanikiwa kumchukua akiwa tumboni tumeshinda. Tukifanikiwa kuchukua akiwa ndio ana day 2 day 3. Mimba zinazoharibika nyingi. Sidhani kwamba ni za kawaida. Si za kawaida. Hata ushawishi mnaopata wakati mwingine mnasema sasa unajua bado tunajipanga sawa sawa kulea mtoto, basi twende tukaitoe hii mimba. Ni mawazo ya kishetani. Ni mawazo ya kichawi ya kwenda kuua. Na katika ulimwengu wa roho wanachukua ile nyota. Wewe huwezi kujua. Nami nakwambia kama nabii. Kama zimeharibika mimba 3, 5, 4, 10 kwenye maisha yako, umewanufaisha sana kwa taifa yako. Na inawezekana mahali hapo ulipo usingekuwa hivyo ulivyo mpaka leo. Si kwa hivyo ulivyo. Ni sana mwanaume ambaye anaota ndoto, akiamka anakuta amejichafua. Amejichafua, manii zake zimetoka. Usidhani kwamba zimetoa kawaida. Wamechukua wameenda kutumia. Wamechukua wameenda kutumia. Na wanatumia kuwafanikisha wengine. Kwa hiyo wewe huku mchana kutwa unaangaika, unapiga jaramba kufanikiwa, lakini haufanikiwi. Kumbe wenzako wanazitumia. Wenzako wanafanikiwa. Wenzako wanapaa. Hauna nyumba, hauna ndoa nzuri, huna amani, huna kazi, afya ni mbaya. Kumbe katika ulimwengu wa roho afya yako wanatumia wachawi kuwafanikisha wengine. Katika ulimwengu wa roho ndoa yenye amani iko mahali fulani wewe wamekuchukulia. Katika ulimwengu wa roho utajiri wako uko mahali watu wanaotumia, wewe huku unahangaika. Watoto wako wako mahali fulani wanatumika, wewe huku una watoto. Kwa jina la Yesu, leo ukawe salama kwa mkono wangu. Leo ukawe salama kwa mkono wangu. Leo ukawe salama kwa mkono wangu. Mkono wangu ni mkono wa Mungu. Utakuwa salama siku ya leo. Utakuwa salama siku ya leo. Sema amina kwa sauti yako. Ndio maana
kwa vitendo hivi vya kichawi Mungu alikataza kwa watu wake visionekane si mara moja, si mara mbili, si mara tatu kwenye maandiko. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, mara nyingi anakataza. Paka gano jipi anasema wachawi wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu ni vitendo vibaya, ni uovu na sio wa kuzoeleka huu. Sio wa kuzoea huu wala sio wa kufurahia huu. Haufai. Hello. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Akaweka sheria kali sana huko nyuma ya makatazo juu ya vitendo vya kichawi, vya kishirikina, kwa sababu muasisi wa uchawi ni shetani, sio Mungu. Amen. Baada ya shetani kuasi mbinguni, alikuwa malaika, ndio akaanza kuintroduce nguvu zake mwenyewe, akikopi kama nguvu za mbinguni. Akikopi kama nguvu za mbinguni. Kwa hiyo hata kama unakwenda kwa mtumishi usika, lazima ujiridhishe huyo mtumishi usika, nguvu alizo nazo ni zipi? Za Mungu kweli au za kuzimu? Mwachi kama na ujasiri atumie maandiko, atumie neno. Maana maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Upanga ukatao kuwili. Akilisoma kama ni shetani litammaliza mwenyewe. Na wewe anayekuletea pia lazima kama kuna dunia ndani yako ataondoka. Kwa hiyo angalia mtumishi yule mbele yako anatumia neno, atumia andiko, anasoma maandiko. Anafundisha sawa sawa. Uwe hai. Sio kujikuta unaingia kwenye mtego ule ule kwa kivuli cha utumishi, utaenda na maji, utaangamia, utakwisha. Uwe hai. Sasa katika makatazo ambayo Bwana aliyasema, tunayapata katika kitabu cha Kutoka sura ya 22. Kutoka 22:18. Anasema hivi, Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Sikiliza Mungu anachokizungumza hapa. Kutoka 22:18 anasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kutoka 22:18. Sema na mimi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sema tena, 1, 2, 3. Rudia tena. Ni kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18 inasema hivyo, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hii sentensi hii sio ngumu. Hii sentensi ni ya kawaida. Hii sentensi haina utata wowote. Hello. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini usimwache kuishi? Usimwache kuishi kwa sababu vitendo vyake havifai, lakini sio kwamba ukachukue panga umkate. Sio kwamba ukamuue kwa silaha, kwa bunduki, hapana. Usimwache kuishi kwa maana iko nguvu ya Mungu. Endelea kuomba, endelea kukataa vitendo vyake mpaka vyote viishe. Vikimwachia vile vitendo viovu ndani yake vya kuloga, vikiondoka kwa maombi yako, yeye anabaki mtupu kwa sababu anaishi kwa vile vitendo. Kwa nyakati zetu hizi, sema amina. Atuwapigi mawe, atuwaui, lakini tunaomba kwa nguvu ya Mungu na ile nguvu inaondoka ndani ya watu wale. Nyakati za Biblia walikuwa wanauawa kabisa. Nyakati za Musa, Mungu anaongea kama hapa, walikuwa wanawaua kabisa wachawi. Lakini sio sasa. Sasa ni wakati wa neema, wakati wa Yesu, nguvu imeongezeka, tuna roho wa Mungu. Atuachi kuishi kwa vitendo vyao, tunaviharibu, tunavibomoa katika maombi. Ndio maana ukikaa na mchawi na mshirikina na wewe unaomba sana, utasikia anakuambia unaniharibia vitu vyangu. Wewe unaniharibia haribia sana wewe. Unaniharibia haribia sana wewe. Ujue ni mchawi huyo. Hata kama anacheka na wewe, anakula na wewe, anaishi na wewe, ni mchawi. Ni nani? Aliye na Mungu anayeomba anampenda. Aliye na Mungu mwenye anayefanya maombi ya dhati kwa kina anampenda. Lakini anayemchukia muombaji, anayemchukia anayefanya maombi ya kiungu halisi na kuondoa nguvu za giza,
huyo mtu hayuko salama. Hayuko salama. Wanaokuchukia kwa sababu ya msimamo wa imani, wa kiroho, wa maombi, au sio watu wa kawaida kwako. Uwe hai. Uwe hai. Kuna uchawi wa maneno, wa maneno, wa kutamkiwa maneno. Unatamkiwa maneno mabaya, maneno wakati mwingine kama ya kunuiza. Ya kunuiza hata kuja kuwa tajiri, hata kuja kuwa na afya njema, hata kuja kuolewa, hata kaa kwa amani, hata kuja kuzaa, hata kuja kupata fedha nyingi akawa bilionea, hata kuja kuolewa, hata kuja kuoa. Na wanatoa hayo maneno, wananuiza, na vitendo kadha wa kadha vinafanyika. Wakati mwingine wanaweza kawa wamechukua nguo yako ya ndani bila wewe kujua. Wanaweza kawa wamechukua nguo yako ya kawaida bila wewe kujua. Wanaweza kawa wamechukua hata mate yako, jasho lako, nyayo zako bila wewe kujua. Wananenea mabaya juu yako. Kila neno baya la kichawi ambalo limenenwa juu yako leo liharibiwe kwa jina la Yesu. Liharibiwe kwa jina la Yesu. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Lakini aina ya pili ya uchawi ni wa vitendo. Sio ule wa maneno, wa vitendo. Unawekewa uchawi kwenye chakula. Wanakuja usiku umelala una mimba, wanakandamiza pale, au wanachoma na sindano ya kiroho, mimba inatoka asubuhi. Unasikia kama sindano imekuchoma ukiwa na mimba, ukiamka siku zako zinaonekana. Unatokwa na damu. Tayari wamechukua. Wa vitendo. Wa vitendo ule ambao watu wanaweza wakachukua ungo wakakaa wakapaa na ungo. Wa vitendo. Wa vitendo. Muda usingetosha kuonyesha uchawi wa vitendo. Kutumia usinga, mkia wa mnyama fulani, ngozi ya fisi. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Kutumia maji kwenye bakuri alafu wanaita sura yako. Sura yako inatokea kwenye maji. Ikitokea wanachukua kisu au sindano, wanampa aliyekwenda kukuloga mahali pale. Wanasema ni huyu hapa, ndio mwenyewe. Tufanyeje? Muue, choma. Wakichoma ile sura kwenye maji, maji yanachenja na baki damu. Kule wewe umeenda. Na kukomaza uelewe, nikija kuwekea mkono kila ubaya wa adui zako leo ukawarudia wenyewe. Ukawarudia wenyewe. Sijasikia yako sawa sawa. Sema ubaya wowote wa adui zangu ukawarudia wenyewe. Kuna matendo yalitajwa ya kichawi kwenye Biblia. Na kwenda kidogo kwa haraka. Moja ya matendo yalionekana ni ya kichawi ni kama ngoma za jadi ambazo tuko nazo kipindi hiki. Kama ngoma zinazokani za jadi, watu wanavaa mavazi ya ajabu ajabu. Kichwani vitu vya ajabu ajabu, wamejipaka majivu ya ajabu ajabu. Nilikuwa naangalia clip moja inayoashiria huu ni uchawi waziwazi ambao umejificha. Kalcha moja ya Kihindi niliiona kwenye clip moja. Wanaenda kuzika wale wa Hindi. Watu wanakwenda kuzika yule mtu, wamemfunika kama na nguo kama na sanda, wamemwekea na maua juu. Lakini wakaenda kumweka juu ya kuni, wakawa wanamchoma moto. Karibu na baharini, wamemlaza juu ya kuni, alafu wanamchoma moto. Na mahali hapo wanachoma watu ndugu zao wengi sana waliofariki dunia, Wahindi. Wakati wamemchoma moto yule mtu akaungua, akaisha kabisa. Alipoisha kabisa, alafu wanachukua ile mifupa wanaitupia kule baharini. Lile eneo la bahari pale ni jeusi sana kwa sababu ya mafuta ya watu wale ambao yaligandamana na mifupa ile wakaitupia kule. Kwa ile sehemu ni nyeusi. Lakini huko ambako sasa kuna majivu majivu meupe meupe na mengine mengine, unakuta kuna watu baadhi yao wanachukua ile majivu wanajipaka mwilini. Wanajipaka mwilini. Alafu hapo kama mazombi, wapo kama wamechanganyikiwa hivi. Mtu mwingine inafika mahali, rozi imempagaa, wakati wanachoma pale yeye amekaa hapa anasubiria.
Na hapo ana majivu mengine amejipaka. Baadaye anasogea pale anachukua majivu, anajipaka, anajipaka mwili mzima, alafu anatembea kama vile zombi fulani. Mtu mwenye ufahamu anasema hii roho sio ya kawaida, huu ni uchawi tayari, ni ushirikina. Ni sawa sawa na mtu ambaye anayekula watu, anayefyonza damu za watu kishirikina. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Mungu akaweka makatazo, baadhi ya vitendo kama hivyo, katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 18 mstari wa 10. Angalia pale, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10, alafu mstari wa 11. Anasema hivi, anasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Kati ya nini? Ya moto. Nisikilize. Asionekane mtu kwako, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Wasoma nyota, kwenda kwa wasoma nyota. Wala mwenye kubashiri, wala msihiri. 11. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi asionekane, wala mtu awaombaye wafu. Bwana asifiwe sana. Vitendo hivi Mungu alikuwa anavikataa. Hatuwezi kuacha kuvihubiri, kufundisha katikati yenu. Tunaogopa watu kwa nini, wakati Mungu amesema hatuwezi kumuogopa shetani eti atakasika? Hapana, lazima uelekezwe wewe mtu wa Mungu, uwe salama na ujue namna ya kuvikataa hivi. Vinaharibu maisha, vinapeleka watu pabaya, vinapeleka taifa pabaya, vinapeleka ulimwengu pabaya. Mtu apitishaye binti kati ya moto au mwanawe, unakokwa moto katikati, alafu katikati ya barabara, alafu mtu mwingine anakuja anauluka, anakimbia, anauluka. Kuna baadhi ya mila za watu wa kusini wana hiyo michezo, wanaweka moto katikati, wanakoka, alafu wanapisha kama mabinti, hasa kama wanawali wale wanakwenda kucheza ngoma, wanaruka, wanaruka. Unaona kama kawaida, kama mira, lakini kumbe haipo katika Mungu. Ndani yake siri yake ni kubwa, kuna ushirikina unafanyika mkubwa. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Asionekane kwako mtu huyo atazamaye bao, msihiri, mbashiri, atazamaye nyakati mbaya, asionekane kwako. Unakwenda kwa msoma nyota, kwa mwaguzi, eti akusaidie kuangalia, akusaidie kuangalia mbaya wako, akusaidie kufanya hivi. Hapana, atakupotosha, atakuharibu. Wewe unatakiwa kusikia sauti ya Mungu tu, Mungu anasema nini, na sio mashetani au wachawi wanasema nini. Hawa hawatakuingiza mbinguni, hawatakubariki, wanakupeleka pabaya, wanakupeleka pabaya. Mwisho wa siku utaathirika, mwisho wa siku utapoteza watoto, utapoteza mke, utapoteza mama, utapoteza mali, kwa sababu hawa wana masharti yao. Watakulaza makaburini kwa masharti yao, watakulaza uchi katikati ya njia au katika makutano ya njia, watakufanyia vitu vya ajabu kwa masharti yao. Ukishaingia kwenye huo mtego, wakikupatia masharti, wewe ni mteswaji, wewe ni mwenye mateso. Wakianza lete ng'ombe, lete mbuzi, lete kuku, fanya hiki, unaingia kwenye madhara. Yale masharti ya kwanza utaona kama ni ya kawaida, lakini mbele ya safari umeshakuwa ndani ya chama chao, ndani ya association yao, watakulazimisha ufanye vitu ambavyo vitagharimu familia yako. Ninakuombea leo wasikuweze katika jina la Yesu. Ninakuombea leo wasikuweze katika jina la Yesu. Anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupinga, kwa kupiga, wala alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, wasionekane kwako. Mtu alogae kwa kupiga mafundo, unaenda kuloga kwa uchawi wa kuchukua kamba au kipande cha nguo ambacho umekichana kama vile kamba inakuwa ndefu, alafu unafunga mafundo kadhaa. Ninamfunga huyu Neema asizae fundo la kwanza, ninamfunga fundo la pili asiwe na watoto, namfunga amini asiolewe, fundo la tatu asiwe na pesa, namfunga fundo la nne akose amani maisha yake yote, namfunga fundo la tano asipate kazi, namfunga. Uchawi wa kupiga mafundo, leo nafungua kila fundo lilofungwa baya kwenye maisha yako. Nafungua kila fundo baya lilofungwa juu ya maisha yako. Fundo lolote ambalo ulifungiwa, wakasema fundo hili linavyofungwa na yeye awe hivyo hivyo asifanikiwe, nafunga uzao, nafunga ndoa, nafunga biashara, nafunga maisha yake, leo nafungua yote. Nafungua yote. Nafungua yote. Sikia, naongea na wewe uliyekuja mshirika, naongea na wewe mgeni uliotoka mbali, naongea na wewe mtendakazi, naongea na wewe mwanangu ulioko hapa. Sikiliza, hii sio ya mtu fulani. Usikae kana kwamba hausiki, unahusika. Tazama kwenu, tazama familia yenu, tazama jamaa yako, wanaishije. Kukaa na prophet sio kigezo kwamba umeshafunguliwa. Unapohitaji kufunguliwa, tamani kufunguliwa ili maisha yako yawe na nuru mbele ya safari. Mimi siko hivyo. Mimi namjua Mungu. Mimi ni mtendakazi. Mimi ni mtumishi. Hebu vua hivyo vyao kwanza. Vua hizo sifa kwanza. Zinakuchelewesha. Zinazuia maisha yako. Angalia baba yako ametoka wapi? Bibi yako ametoka wapi? Babu yako ametoka wapi? Mama yako ametoka wapi? Angalia baba mama ametoka wapi? Bibi babu ametoka wapi? Pande zote. Pande zote. Upande wa baba, upande wa mama, wametoka wapi? Walikuwa wanafanya nini huko nyuma? Babu wa babu walikuwa wanafanya nini huko nyuma? Tafuta kujua historia zao. Mama wa mama alifanya nini huko nyuma? Tafuta kufahamu jina ulilo nalo ni la nani? Je, mwenye jina hilo maisha yake alikuwa anaishije? Katika ulimwengu wa roho, majina yetu haya yanasadifu tabia zetu, yanalandana na tabia zetu na maisha yetu. Huwezi kuitwa majina ya ajabu ajabu usioyajua. Kumbe wenye majina yao wanafahamu waliishije. Ile roho ya ile jina itakufuatilia lazima. Mwenye jina alikuwa hana fedha, wewe ndio umelishikilia ile jina, na kuambia utakuwa na fedha kwa sababu kuna roho nyuma ya jina lile. Ni sasa na upewe jina la maumivu, sijui tabu, masikitiko. Haya majina unapokuwa unapewa naitwa na tabu, masikitiko, utakuwa mtu wa tabu tu, utakuwa mtu wa kusikitika tu. Mungu atusaidie sana. Angalia majina ambayo unapewa, si kitu, sio sikitu. Unajua inaitwa sikitu, usitoe ile ai katikati pale. Sio sikitu, sio sikitu, si kitu, si kitu. Wewe ni sifuri. Wewe ni sifuri, una lolote, una chochote. Mimi si kitu. Sasa wewe nani? Mdudu. Hauna unachomiliki. Ndio jina lako, mimi si kitu. Unategemea nini kwa si kitu? Kwa si kitu unategemea nini kupata? Ndio uolewe naye au muoe si kitu, utakuwa una kitu kweli? Angalia majina yako. Angalia. Wakati mwingine majina hayo mashetani waliwapa watu kwa makusudi bila kujua. Mtoto amezaliwa, mashetani anamwambia mzazi, mpe si kitu. Atakuwa siki, huyu ni anaitwa si kitu. Maisha yake yote, chochote alichokuwa nacho, wale wachawi, yale majini yanachukua. Kwa sababu jina lake halimruhusu kuwa na kitu. Kwa hiyo mpaka unalala mauti, hata baskeli ya guta la miti huna.
Kuna zile basikeli ambayo tulikuwa tunaacha vijijini vile ile basikeli yale ya miti yale, unavizia kwenye mtelemko hivi kwenye mlima, unapanda lile. Alafu unaondoka nalo. Una. Paka unakufa. Hujawahi hata kuna ulipokuwa unaishi kufuga hata kuku. Achana mbuzi, achana ng'ombe. Achana wanyama wengine. Kwa sababu uruhusiwi kuwa na kitu. Hata watoto hauna. Kwa jina la Yesu leo nafungua mafundo hayo. Nafungua mafundo ya kichawi. Nafungua mafundo ya kichawi. Nyosha mkono juu sema fungua. Sema tena fungua. Chochote kilicho cha kwako leo watakirudisha. Watoto wako watarudishwa. Afya yako itarudishwa. Uchumi wako utarudishwa. Amani yako itarudishwa. Chochote kile utajiri wako utarudishwa. Mshike mkono mwenzako, mshike mkono, mwambie usiogope wala usiofu. Chochote cha kwako kitarudishwa. Uwe hai. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 27 anasema hivi. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 27. Nini Mungu anazungumza hapa? Mambo ya Walawi 20:27. Anasema tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo na aliye mchawi hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Unaona? Sheria nzito hii. Mtu mwenye pepo, pepo gani? Pepo wa utambuzi. Pepo, mtu mwenye pepo wa utambuzi mara nyingi huwa anawaga mganga wa kienyeji. Tunamtaka awe mganga, tunamtaka alithi mikoba ya babu yake. Pepo wa utambuzi, mtu akija hivi mbele yake anaanza kutambua kesi zake zilivyo. Tofautisha na prophet na nabii. Nimekuambia hivi, muasisi wa uchawi ni shetani. Na shetani kabla hajawa shetani alikuwa malaika mbinguni. Aliona Mungu anavyoumba, anavyofanya mpaka anasema natufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu alikuwa anataja majina ya Adamu na Hawa kwamba wewe utaitwa Adamu, keo mpe jina Hawa. Lakini baadaye akatole uwezo wa kuumba, uwezo wa kutamka jambo likatokea, akaweka ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu. Mungu alipoumba wanyama na wadudu mbalimbali, akutoa majina yeye kwa wale wanyama. Alimwambia Adamu wape majina. Kwa hiyo Adamu ndio akawapa majina wale wanyama. Na maandiko yanasema kila mnyama aliyepewa jina likawa ndio jina lake mpaka leo vivyo hivyo. Utakuwa ng'ombe, sungura, punda, farasi, sijui nani. Ikawa hivyo mpaka leo. Ya, Mungu kaumba, lakini uwezo wa kushirikiana kuumba aliuweka tena kwa mwanadamu. Akasema sasa toa majina. Hayo majina yasadifu tabia zao. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Hapa anasema asionekane sasa mtu mme au mtu mke mwenye pepo wa utambuzi. Bibi yako anakuroga, mama yako anakuroga. Wewe mchawi hawezi kumtoa mchawi. Shetani hawezi kumtoa shetani. Yesu alikataa. Alifanya nini? Alikataa. Yesu wakati anatoa pepo, anafungua watu, watu walianza kutaka kumchafua. Hizi nguvu ambazo anazo sio za kwake. Yesu anatumia nguvu za mkuu wa pepo aitwa Belzebuli. Belzebuli mkuu wa pepo, mkuu wa majini, mkuu wa mashetani. Wakaanza kutaka kumchafua Yesu. Yesu akawaambia hivi, mimi nikitoa pepo kwa mkuu wa pepo, hao watu wenu wanafanya nini? Watoa kwa nani? Alikuwa anajua kwamba
Shetani hawezi kumtoa shetani. Na anasema shetani akimtoa shetani maana yake ufalme wake umefitinika. Ngoja nikusaidie tuende kwenye maombi. Angalia kitabu kile cha Mathayo. Angalia Mathayo sura ya 12. Tuanze ile mstari wa 22. Alafu tutaenda pale mpaka mstari ule mpaka mstari wa 37. Sikiliza hii taarifa kwa makini sana. Tunaanza na wakati Yesu amemfungua mtu, amemponya mtu mwenye pepo, alafu reaction za watu wabaya zilivyokuwa. Mimi ninapokuombea na kukufungua, mashetani wachawi lazima watakasirika. Na wengine wachawi wengine wapo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wachawi wana smartphone. Kuna waganga wana smartphone. Wapo kwenye YouTube, wapo kwenye Facebook, wapo kwenye Instagram. Wakikuona wewe umefunguliwa na nabii sikuwe kamfungua mtu, hao ndio wanaanza kucomment. Kazi ipo. Mnadanganywa. Manabii wa uongo. Hao ndio wachawi wenyewe. Anakuhamisha na utashangaa kwenye huo mtego, mtu wa Mungu naye anaingia, anasema, "He, kumbe ni kweli." Aujui kwamba ile ni roho idanganyayo ya shetani. Inataka kutoa katika kweli. Ukienda kuangalia page yake, hata watu saba hana. Ukienda kufuata kwenye page yake, hata watu 50 hana. Hivi ni kwenye Instagram, hiyo kwenye Facebook. Alafu ana fight na mtu ambaye ana watu zaidi ya 50,000. Anapambana na mtu kwenye Facebook ana watu zaidi ya 100,000. Kama Facebook yangu kaangalie followers zaidi ya 100,000 wapo wanao follow ile page yangu ya Facebook. Ndio unapambana na mtu kama huyo. Kwenye YouTube kuna watu zaidi ya 50,000. Mimi tu mhubiri, sio msanii. Na kwenye unajua rahisi sana kwa msanii anayeimba, yani watu kuongezeka wengi, lakini kwenye kuhubiri ni mtihani. Ni nini? Mtihani. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima ujiongeze mwenyewe, ujue huyu anaye comment vibaya kwenye page ya mtumishi wa Mungu ni nani? Ana roho gani? Elewa roho aliyokuwa nayo. Twende kwenye maandiko. Mathayo 12:22. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu. Sikiliza, ana pepo, kipofu, alafu bubu. Mambo mangapi anayo? Mangapi anayo? Matatu. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, "Huyu siye mwana wa Daudi? Huyu siye mwana wa Suguye?" "Huyu siye mwana wa Suguye?" 24. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, "Huyu hatoi pepo ila kwa Belzebuli, mkuu wa pepo." Nguvu hizo za kawaida. Huyu hatoi mashetani, hatoi pepo huyu, hatoi majini, ila kwa nguvu za mkuu wa pepo ndio anatoa pepo. Maana yake yeye mwenyewe hana. Hawajui Mungu yuko ndani yake. Hawajui uwezo uko ndani ya Yesu. Hawafahamu. Tuendelee. Makutano wote wakashangaa. Wakasema, "Huyu si mwana wa Daudi?" Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, "Huyu hatoi pepo ila kwa Belzebuli, mkuu wa pepo." 25. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, "Kila ufalme ukifitinika," angalia hiyo sentensi, "kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimama aje?" Ndio nimekuambia hapa, shetani hawezi kumtoa shetani. Mchawi hawezi kumtoa. Uende kwa mchawi atoe majini ndani yako, unajidanganya. Ukienda kwa mchawi anakuongezea mapepo, anakuongezea majini zaidi ndani yako.
This is the principle. Hii ni principle Yesu ameiweka. Anasema ufalme ukijifichini wenyewe, yani leo kwa mfano watokee watu from nowhere alafu wanaifitini serikali ya Mama Samia. Hao ni watu wabaya. Umenisikia? Alafu wako ndani umo umo. Wakiwa wenye wakafaa vibaya manake ufalme huwezi kusimama. Peleka pia katika taifa lingine hivyo hivyo. Ila wakiwa pamoja ule ufalme unaimarika. Sema amen. Sema amen. Shetani akimtoa shetani, ufalme wake hauwezi kusimama. Majini ni wasaidizi wa shetani. Wachawi walogaji ni watumwa, watumishi wa shetani. Watumishi wa mamlaka ya giza. Alafu leo hao wachawi, yani waende wakamtoe pepo, nani ya mtu mwenye pepo? No, big no. Huko kuna kuliwa. Kuna kufanya nini? Kuna kuliwa. Kuna kuharibikiwa. Kuna kuangamia. Kuna kuteketea. Kuna kujikabidhi katika mikono ya wabaya mpaka unakwenda jehanamu. Yesu anasema. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote, sema nyumba yoyote. Sema tena. Fitina inaweza kuwa na nyumba yako. Ubaya unaweza kuwa katika nyumba yako. Shetani akiwa ndani ya nyumba yako akamtumia mtu kuvuruga amani katika nyumba yako, hiyo nyumba haiwezi kusimama, itaanguka. Kaingia mtu ndani ya nyumba yako, ana mamlaka za giza. Kila siku nyenye kuugua, kila siku nyenye kusemana vibaya, kila siku nyenye hakuna amani, hiyo nyumba mwisho wa siku utasikia baba kahama kaenda nyumbani kwake, mama kahama kamkimbia baba, unasikia watoto wamekimbia wameenda kwa shangazi. Nyumba haiwezi kusimama, hiyo nyumba inaanguka. Ndio anayesema Yesu hapa. Uwe hai. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimama aje? Sasa naendelea 27. Na mimi nikitoa pepo kwa Belzebuli, je, wana wenu, watoto wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo akaviteka vyombo vyake? Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu. Sikia hiyo, anawaambia sasa yeye, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiye kusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamewa wanadamu, ila kwa kumkufuru roho hawatasamewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Ufanyeni mti hasa ni anajembea mwenyewe mwanadamu, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa
kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Fundisho hili Yesu analitoa ni refu baada ya wanadamu wabaya wanaotumiwa na shetani kutaka kuichafua kazi aliyokuwa anaifanya kufungua watu. Baada ya kumponya yule mtu aliyekuwa na pepo, bubu na kipofu, wanamfahamu muda mrefu kwamba hizi ni kazi zetu. Sisi ndio tumemfanya kuwa hivi. Sisi tumemfanya kuwa aoni, kuwa bubu, kuwa na mapepo. Sasa wakasema tumeona mtumishi mwenye nguvu ya Mungu Yesu, watu mpeleke. Wakampeleka. Yesu alipomuona akamwekea mkono akamfungua. Saa ile ile akapona, akaanza kuongea, akaona na kusikia. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo ndo akaanza kuulizana Mafarisayo. Viongozi wa kidini hawakumbuka Mafarisayo. Sio tu kabila, ni dini. Maana wakati wa Yesu dini zilizokuwa na nguvu moja wapo ni Farisayo. Kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Masadukayo ni kabila kutokana na Sadoki. Sadoki wakatokea Masadukayo. Uwe hai. Waandishi walikuwa ni wengi sana wa sheria. Sheria za Musa, kuzifasiri, kuzirekebisha. Hao waandishi. Kwa ukisoma waandishi, Mafarisayo na Masadukayo ni moja kati ya dini zilizokuwepo au ni dini tatu zilizokuwepo wakati wa Yesu zenye nguvu amezikuta. Zenye nguvu. Ndio akasema, huyu hizi uwezo ametoa wapi? Huyu sio mwana wa Daudi huyu. Bwana asifiwe sana. Sio uzao wa Daudi huyu, sio mwana wa Yusufu huyu. Uwezo kautoa wapi? Mama yake si Mariamu. Wakaanza, hapana. Huyu anatumia uchawi huyu. Anatumia nguvu za giza huyu. Kwa sababu maisha yao yote waliamini nguvu za giza ndio zina uwezo kuliko Mungu. Na ukimwona mtu anasifia nguvu za giza kwamba zina uwezo, ujue yuko salama. Kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni ndio mwenye nguvu sana kuliko shetani, kuliko nguvu za giza, kuliko uchawi, kuliko uganga. Kwa hiyo wanasema huyo atoi pepo mwenyewe, ila kwa mkuu wa pepo, kwa mkuu wa majini Belzebuli. Anatumia nguvu za Belzebuli. Kipindi hiko Belzebuli kwao ndio kama mkuu wa shetani, mkuu wa mashetani, mkuu wa majini. Walikuwa wanajua ndio ana uwezo. Yesu, maandiko nasema Yesu akafahamu mawazo yao. Huyo ndio prophet alivyo. Huyo ndio nabii alivyo. Kile unachowaza yeye anajua unawaza nini, unafikiria nini. Anasema akafahamu mawazo yao. Nani ana nafsi zao wanawaza nini? Akaanza kuambia, sikilizeni. Shetani hawezi kumtoa shetani. Kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, hauwezi kusimama. Kukiwa na hila ndani ya ufalme, uwezi wa ufalme kusimama. Nyumba au mji fulani ukifitinika wenyewe kwa wenyewe, huo mji utabomoka, hauwezi kusimama. Nyumba haiwezi kusimama, itaangamia. Na shetani akimtoa shetani, ufalme wake utasimamaje? Wanaosimamisha ufalme wake ni yale majini, yale mapepo, yale mashetani. Ndio wanaoimarisha. Mtu akianza wasema, hii nini? Ana mashetani, ana majini. Majini yana nguvu. Yanasifiwa. Lakini akija Mungu, toka, ondoka. Mungu yupo. Tayari tunaama kwa mashetani, tunaenda kwa nani? Tunaenda kwa Mungu. Sasa leo umchukue mganga wa kienyeji, umchukue mchawi, alafu akatoe majini kwa mtu mwenye majini, anabomoa ufalme. Ni sawa sawa. Hii mbinu sasa hivi ndio wanaitumia Wakristo wengi au watu wa dini wengi ya Ukristo, bila kujua kwamba ni akili ya shetani. Wanawashambulia ndugu zao wenyewe katika imani. Yaani yeye yuko madhabahuni anasoma Biblia na anasema mkatae shetani, piga nguvu za giza. Lakini huyo tuna baadaye anasema Suguya sio mtumishi wa Mungu. Na anamuona Suguya hapa anasimama, achia, toka, funguka, sema yeye Bwana Yesu, naomba nisamehe, naingia mbinguni. Alafu yeye anampinga mwenzake.
Sasa ajui kwamba anachokifanya kile anabomoa ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu.